Yeah, thank you very much, Governor. Familia ya mzee Ambassador Justice, familia yake na watoto yake, sisi hatuna lingine isipokuwa kuleta rambirambi zetu. Prime Cabinet Secretary na Mama Tesi nashikilia pia familia hii, na hii family ya Mdavadi mbaya ni kubwa, tunasema tu poleni. Kuja kwangu hapa kuna historia mrefu sana na Justice. Nilipoambiwa na Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Salia kwamba Ambassador mama ameenda, nilifikiria sana kwa ajili ya Ambassador kio kwa South Africa file Amos ambaye ni mjomba wangu na niita mjomba, alisema hiyo ndio ilikuwa nyumba yetu, kwenda pale na kula ugali tukiwa huko South Africa. Na alikuwa na host delegation kubwa sana huyu mama amelala. Kwa ajili delegation yetu kila siku inawaajiri na ina serikali ndani tukiongozwa na waziri wetu wa leba. Ni lazima alikuwa anatuinvite kule kwake. Nyumba mzuri sana. Tunakaa huko, tunapata chakula kama watu tuko nyumbani. Nasema tena murudi, tena murudi. Kwa hivyo ndivyo sikia mama amelala, kawa ni lazima nifike. Nataka kuwashukuru watu wamefika. Chatangu Harriet waziri. PS. Yes, nilikuwa naongea na yeye hapa nikimwambia, wewe ni kama mtoto wetu hapa kwa sura, kwa kila kitu. Ukitabea tu kuinje utasikia mrembe, mrembe, mwana wanje, mrembe, mrembe. So, tumefurahi wewe pia kufika. Na tumefurahi wote, yangu, wakili, Stama, hai tumeishi na kwa muda mrembe, Mheshimiwa Goi, Beatrice, na wote Deputy Governor, Mboko, Miremba, Mboko ni mtoto yangu. Hata Wikilifu ni mtoto yangu, sikuongea maneno mabaya kwa Wikilifu. Wikilifu tulimweka kwa kiti mwaka wa 2016 Disemba. Na kama mzee nilisema ukalishi mtu kwa kiti na umbadilisha, hata akiwa kule bado ni kiongozi wetu. Na indeed he's our leader. Mpaka sasa Wikilifu ameshikilia. Na sisi pia tuko pale kama wazee wa pande hii. Nasema tu tukisema pole pia tunataka tuambie watu wetu ya kwamba sisi tuko united. Wale kila siku wanawabandika ya kwamba Luhya unity, Luhya unity. Sasa ndiyo moto imewaka katika nyumba zao. Sisi huwa we are not divided. We have never been divided. Tuko watu wengi, tuko miwatu milioni 10. Na lazima tuwe na some descending voices. Kwa ajili watu milioni 10 sio rahisi kuwaweka pamoja, naweza kuambia kama mzee wenu. Nataka kushukuru wote waliofika. Niliona mzee wangu Festus Wasilwa akiwa hapa. Wasilwa alikuwa mkubwa wangu. Sijui kama ameenda ama kama bado yuko. Na huyo Festus ukiweka yeye kwa nyumba umfungie na wazungu na ufunge mlango na ukae nje, huwezi kujua Mwafrika na Waingereza, huwezi kujua mtu mwingine Mwafrika iko katika hiyo nyumba. Wazungu walipenda yeye sana miaka hizo za sababu tukifanya na yeye kazi. Kwa lile shirika alikuwa linajulikana siku hizo kama East African Post and Telecommunication Administration. Yeye ni mmoja wao watu walifunza sisi, wakatufundisha, wakatuleta mpaka hapa. Nashukuru Mungu amemweka, nimepata nafasi ya kumuona kwa ajili ya matanga ya mama. Kwa hiyo nikienda kuketi chini nataka kuhakikishia watu wetu ya kwamba we are more united. Na isai ndi biranga bana befue jitanga masika kila wakati. Na I might be around for more than 130 years. Bareba wahabo nende wina na bandu bwalwa manya bosu bahabe batia. Eba bira
Paka leo sikuti ya hali neishie yume. Noele ndi nyawala nafasi yohru la mshiale munu. Nene utira na hilo utira na huri. Sikuti ya hali neishie yue. Shie yue. Nye makao makuu. Kaba andipe feba western. Wanji manjele Kakamega. Mwana Mluhya, mutira na muyanzana, maloro kambira anga, isukutia halide shie yue, mwenji siyo mwana wefwe, nyanga hindi. Nolinda kanyo wale nafasi, yohuru la mshialumu. Na hundi nyalokubane ndo mkofu sana, uula chenda ata, mkoyo khaba, igari ndiyo kusukumari liya. Mweta muambu kula neu. Rakuta isukuti. Kata nenda lalo muwene. Mungalu siya ingo. Lakina ndola anga jasai mbola anga nda halole. Awe ni hau kusi. Nda halole. Kwa hivyo tuweke watu wetu kwa maombi. Tuendelee sawa sawa. Na tusidi kusupport watu wetu wa Kenya kwanza. Particularly by their approach towards unification of our people, bringing our people together. Wamejaribu sana. Kolova, singana la gavana wefu, daktari utuwa mayaka bwana kurula Busia, atipati dida uwe, lana lala nala haembi. Kono babandu bakhare banga ni omulondi omukali no bafanariye omukoba omruchi weshi aloshindi. Iyo ndio njia moja ya kuleta watu hii approach. Nina ichano mkwe wanje. Sa ingine mimi nasikia ile maneno nasema. Shikarama kuwa mabibi hivi kunjira kutita kota. Sinjire chila kulikurio. Support serikali sana Festus, thank you very much. Support serikali ya William Samuel Ruto, and indeed it is true. Singana lombo kumirembabo odembo. Kwa tema sana kumure ruwanyo. Fururu mwazimio. Lakini liya tuha narula yenu. Kwa nanda wandu. Abanda basiro kabo mbio wanja amosu waka wandu wa somela madako. Kabisa. Kino mwana wa ya kubi rakuo shingana wani mshikata mshikata ya matuma kawalo hurula mu umulosu nabira mshikata yonja lukumunya walata weo kijana alipita kwa sisi na nguvu zote na akakaa kwa kiti na sasa hivi wale watu wanaojua siyasa, siyasa na arithmetic ni hesabu, ashapiga hesabu yake 2027 amemaliza. So lile sisi tumebaki nalo, bahati mzuri, hawa watoto wetu wako pale. Sisi kusonga karibu, kutafuta kuni kila wakati kuhakikisha nyumba hiyo iko moto. Wasipate baridi watoke huko, wakae tu asupport yeye mkono. Yale Mungu ametuwekea na kitu kila siku mimi najua, kinapeanwa na Mwenyezi Mungu. Ndamshua, sisi ni watu wa Mrembe, tuendelee tu kuomba bila kulalamika. Wanaotaka kulalamika walalamike. Kose nikisikia wakisema oh vitu fulani yao ikapatiwa Mluhya hii inapatiwa nani? Waambiwe bado. Sisi tujapata ndio tupata napatiwa na mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa kutupenda na kwa roho yake na kwa kuwa karibu na sisi na support ila alipata kupitia kwa Wikilif na mwenzake weta kutoka Western. Na tukitoka vizuri, tukiwa na vipande, na tufanye kila kitu, habene kwa heka vile. Yeah, and that is the basis yoburuchi. So minataka kwa shukuru, santa mheshimiwa, wanaona ingia, taka kwa shukuru nyinyi watu wangu, watu wetu, tumepanga mipango, tumemaliza. Mheshimiwa mnataka mjue hivyo. Mipango ya Western tumemaliza.
yale maneno bado ni kuita wajumbe, kuita watu wengine na kukaa na viongozi wetu to brush. But we can see at the end of the tunnel if we stand firm and we continue support the government of William Samoei Ruto kama bandu wa Western. Na yetu naona watu wale wa fake wanaandika Kakamega 3. Yetu hapana Kakamega 3. Yetu ni Buhungu. Buhungu 3. Buhungu ni shukurishe ni isero shio mpira. Pira ni kurenje. Akarikari. Uta zeme o Kakamega. Kakamega is huge. Hii ni Buhungu. Hata sisi watu nakaa huko chini huko karibu huko weo. Karibu kwa mpaka na watu wa Siaya ni watu wa Kakamega. Lakini mkutano wetu utakuwa Buhungu, Buhungu 3. Na resolutions na kila kitu. Na anayetaka kuchaguliwa asonge karibu na viongozi wa mkoa wa Magharibi. Tunatengeneza tukitafuta urafiki na wengine. Na ile tutashika mkono tuseme wewe kaa hapa, huyo ndio watu watachagua. Baada ya consultation na viongozi wetu ambao wako mbele yetu tukiwapatia heshima. Sitaki kuongea sana. Anataka kufuata maneno yaliyosemwa na governor kijana wetu wa Kitale. Mimi nitatafuta yeye pole pole kama mzee na nisikiza na tutakaa na yeye na tutasikizana. Because yeye pia might be in the future huko mbele, sio sasa. Eh? Anaweza kuwa fimbo yetu ya kwa mgongo huko nyuma. Siku hizo zijazo. Kinataka tukae na yeye pole pole tumwambie njia ni hii, gate iko huku. Hii gate nyingine unakuja nayo ni ya nyuma ya kutoa mbuzi. Nje zikienda kwa shamba. So tutakaa na yeye pole pole tumuonyeshe njia. That is not a big worry. We have leaders. We have no vacuum of leadership in Western Kenya. And our leaders are doing very well. Wycliffe anafanya vizuri. Na Wycliffe aendelee hivyo. Mambo ya party, mimi ni mtu wa KANU. KANU inanipatia nini? Hakuna. Wewe kitu kikubwa, and I was in KANU because I was loyal. Kwa mzee Moi, na nilipelekwa na mzee Moses Mudamba Mudavadi. Ndiye alifanya sisi tukapata watu wa trade union life membership ya party. Sasa saa ingine kama mzee sasa nikitaka kutoka naona labda Moses Mdavadi marehemu ataniona ama Moyo ananiona. Hata saa ingine usiku nabeba tu kidole hivi. Wasikia hiyo? Kwa hiyo kitu kikubwa, the decision that will be made by our leader Wycliffe in this area of Western, sisi tutafuata. Kwa ajili yeye yuko mbele na kiongozi yake yuko pale na anataka kuangalia nyuma na kumuona. That is how they can be strong in the government, and we will support you. I've said this. Party hapana, sisi hapana taka. Party saa ingine ni ngumu. Party huwezi kunipa mshahara ya party ya ANC ama nikiwa mgonjwa huko. Lakini ukiwa kwa serikali, basi, mwangali ya bona serikali, ni chemi handi, karikario. Mse Kenyatta na hawa Walambu, serikali utawala ndiyo kitu. Hiyo utajiri yako utawala unaweza kumaliza kwa siku moja. Hazi nataka kuinjire mburuchi. Kuiso huinjira mungu le shindu shirala. Nendendo bato otoku iso huinjira. Shingano mkofu wenyewe, I cannot mislead you. Muulire kabisa. Handishidaro msiru talu kwa malo kuchaguzi nesu munduwaru wa kwanza. Ukubole umuami, abami bendalini nabu mmanje, serikali ne hindi. Ama huwa kakalu ugani. Lua abami wano wahaebo lupanga, luko engeshi alo, lupanga ilu nyalo kakalu ugana handi lua huteta. So lupanga liliyao ndio sisi tuko. Na sisi tutakaa hivyo na tutasupport. Wale wanaotaka kukimbia mbio wacha wakimbie. We are not in business. Hakuna kitu ile tumenyimwa, tumeuliza kwa serikali,
tuambiwa hakuna. Bora mvua kawaida huku kwetu inanyesha, tunaenda pole pole. Lundu kwa genjele mbukala, kala. Chenda kala ayo la mumbo. Tuende pole pole na mna hivyo, and we will be there. Want to thank you, taka kwa shukuru sana, wote waliokuja kusaidia. Ambassador. Ambassador alisaidia watu wengi sana. Tena alikuwa mtu wa karibu sana, na watu wetu wa Western, na pia ndugu zetu. Pia sinataka kuambia ndugu zetu wa Rift Valley hatujaanza kufanya kazi nao jana, tulianza samani. Na nitakupa tu historia ndogo ya dakika mbili kabla sijaenda kuketi. Baba ya Wycliffe hapa Mlulu, na mimi nilikuwa sio kuambiwa, ujumbe ulitoka kule Kisii kakuja Mlulu. Wakalia wakasema, oh, tumekaa sisi hatujapata ambassador, hatujafanya nini, uende uongee na mzee. Baba ya Wycliffe akasema, hapana, mimi mmefika kwangu, mmefika kwa mzee moyo. Akachukua simu akauliza kwa mawizara, akaambiwa nafasi ya ambassador iko mbili. Moja ilikuwa either India na ingine Nigeria. Hosea mimi nimenyamaza. Kwa na mzee marehemu Sami Muhanji, mjumbe wa Mluhya kule unatoka. Bas, alipopata hii habari akaambiwa wakisiri, mnipatie jina ya ambassador wenu India. Sijua alipeana mtu anaitwa Mageto, sijui nani, peana sahihi. Akauliza tena. Akauliza akasema ingine ni gani? Ingine ni ya either Nigeria. Sijui kijana machaya alipelekwa wapi. Akasema niko hapa kijana ananisumbuanga hapa kwa boma, naye achukue hii moja. Na tulikuwa na mzee Werangaya. Werangaya akasema na mimi. Akasema wewe, wacha nikuulizie saa hii. Wewe unaenda serials Mesa Produce Board siku hizo. Basi akachukua simu akapigia mzee. Na sisi tuko akasema, mzee, your excellency, I have committed you in three areas. I have appointed Mr. Mageto from Kisii to be our high commissioner in India. Na hiko kijana na nisumuanga hapa nyumbani sana, anaitwa Mageto, anaitwa Machayo, tupeleke Nigeria or somewhere. And then rafiki yako Oweranga ya mzee tupeleke yeye serial support. Moyo hakuuliza maneno mawili, anauliza tu wapi Linjiru. Analeta simu. Bas, ongea, ambia huyu watu uli appoint watangazwe haraka. Saa 10 tukiwa bado tuko hapa. Majina ndio taarifa ya kwanza saa 10 kutangaza President Mluhya ameappoint so and so. So sisi hatuko mbali. Na Wycliffe anajua. Msiona akienda Rwanda, anaenda Kigali, anaenda wapi ya kwamba juu njia. He's very well trained. Na mimi nataka mshikilie hapo. Itafika second mimi najua. Na mimi sisemi kwa niaba ya Rais. Rais ni rafiki yangu, chama ya URP alitengenezea kwa nyumba yangu, iko pahali kidogo tu lipitana kidogo, na tumeleta hiyo uhusiano pamoja kwa ajili ya jamii yetu. Muangalie sana, msilalie hiyo mambo ya chama, mwache Wycliffe aende mbele. Mungu akiwasaidia katika second term, yeye atakuwa tu hapa kama waziri vile alivyo namna hivyo. Lakini polepole Mungu akipenda. Na bene ndo mnyali noti ile yako leo bana kubora tse hala kushana hichi. Muorere team saenya sae tuonyeshi ndu shirala kubwe United. Hizo fake news zingine hizo mnatoa nje yenu. Support William na Ruto. Mtu ukimsupport akiangalia nyuma akiona wewe, anajua your loyalty to him is straight. Na kenda borero mkwe wanje. So kala hurio. Alafu tutafika hapa hali tunaenda. Amefanya vizuri. Watoto yetu wakina Harriet. We know how wherever ango wa Harriet na fasi wa dinai. Very well learned young girl. Ukumuho nye kasi. And we support him for that. Mundu na hero mwana uwe kasi. Handi mwenyana siambesi. Nina sema santa amefanya vizuri. Na wengine wengine ambao watakuja. Kwa hivyo njia yetu kama watu wa Western iko sana. Na nataka kushukuru leaders wameongea hapa kusema pahali Wycliffe anaenda, ndio nyinyi mtaenda. K
kibarua kigumu tuko nayo, na sio kigumu, tutamaliza tukishirikiana na kina daktari kila saa kutafuta wale wetu wenzetu wale wako nje wote, tuketi pamoja kama familia, tuwe na resolution moja, na hiyo tutafikisha kabla ya buhungu tari. Mungu awasaidie. Ya, kabla sijaita PCS Mwami Mheshimiwa mjumbe kijana yangu kutoka Shinyalu umekuja late. Asante Papa Atwoli, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kiongozi wetu tunayempenda, tunayemuenzi, mama yetu, mama Tesi, pamoja na viongozi wote, nimeona magavana, nimeona viongozi wa tabaka mbalimbali. Hamjambo? Mirembe. Menyi kona ndashivera shirakokorite mama weru, yalinalinde engoyino, nikalikobalaka kosi nikanya sai. Mimi kwanza Waziri Mkuu, ningependa kusema